Zara, sasa tunafanyaje? Kwa sababu mimi nataka kuondoka, kwa sababu naona kama jamaa ataweza karudi na Kisumu ndani. Okay, utaweza kuondoka mwenyewe, tutaondoka wote. Wewe ina maana mpaka sasa hivi bado upo hapa? Mimi mawazo yangu nikajua umeondoka, ni mchana. Unasubiri nini sasa? Kuondoka? Mimi nikazani nabaki hapa moja kwa moja, kwa sababu unajua kabisa nimegombana na mpenzi wangu. Nimeshaharibu kwake. Hivi unadhani mimi naweza kuishi kwa nani isipokuwa kwako tu? Kwa maana sina ndugu yoyote hapa mjini. Na nilikuwa namtegemea yule sana, kwa sababu alikuwa ananipenda. Alafu nao unazungumzia swala la kuondoka. Mbona sikuelewi? Zara, nadhani una akili timamu. Mimi sikuja kwako kwa ajili ya mapenzi. Nilikuja kwa ajili ya kuweza kuuridhisha mwili wako. Na hata kama nilikuwa nikitumia nguvu kubwa sana kuuridhisha mwili wako, bado ulikuwa uriziki. Nipige bao 5, bao 6, bao 7 uriziki. Bado kwa kuna wanaume wanakuja kuuridhisha mwili wako. Hivyo basi, mimi sio mwanaume wa maisha yako. Kistaarabu tu, sihitaji kupoteza muda na wewe. Njia nyeupe, naomba uende. Kwa hiyo unageuza mwili wangu kama nguo za mtumba ambazo unaweza kuchagua kila wakati ukienda sokoni. Au umenigeuza kama wanawake ambao ni malaya, unaweza ukamchagua yoyote yule, nene, mwembamba, mrefu ama mfupi. Kwa hiyo thamani yangu hujaiona. Nimeamini kule wanaume baba yao ni mmoja, na mwanaume mwenye mapenzi ya kweli siku zote anakuwa na moyo mmoja tu. Niseme basi huko umegawanyika mara mbili kwa sababu una roho ya kikatili. Unanistaajabisha sana. Inafanya kila muda nizidi kushangaa juu yako. Kabla yangu mimi alitoka mtu na akaja mtu. Baada ya mtu akaingia mtu. Hivyo nadhani ni sawa? Ni mwanaume gani mjinga ambaye anaweza kaishi na mwanamke kama wewe? Mimi sipo katika kundi la wale wanaume wajinga na wapumbavu pia. Naomba uende tu kistaarabu, tafadhali. Mimi siwezi kuondoka. Na maana hadi zako zote zile ulizokuwa unaniambia kuwa utakuwa na mimi siku zote, kumbe ni za uongo. Ulikuwa na haja gani sasa kuendelea vitu ambavyo unakuwa una uhakika navyo? Mbona ukweli ni bora kuliko uongo? Sikia, toka. Nimeongea kistaarabu, naomba utoke. Ukiondoka kumbe wenda adui yao. Mimi nateswa na mengi, wao hawajui. Baba kunapiga goti kila asubuhi ni nusuru na maisha yangu, na maisha yangu. Simama mbele, mgumu wangu wa maisha ni wewe tu. Adui zangu welewi ni wewe tu. Basi niweke mbali. Hivi baby, katika mapenzi yetu unadhani kuna siku itatokea tukaachana? Mimi sidhani kama ipo siku ambayo itatokea mimi na wewe tutaachana. Na wala sidhani kama mimi na wewe ipo siku tutatengana. Na kama ikitokea mimi na wewe tumetengana, basi ninaamini kabisa kitachotutenganisha mimi na wewe ni kaburi. Unajua, toka siku ya kwanza ambayo nilikupata, nilipokutazama tu katika macho yako, niliamini kabisa nimepata mwanamke sahihi. Mwanamke ambaye hisia zake zinajionyesha hadharani. Tena mwanamke ambaye mwanaume yeyote anaweza kujivunia akiwa naye. Lakini mbali na yote, hiyo siku niliamua kukupenda ndio siku ambayo niliamua kula kiapo kwamba sitakuja kukuacha solemba.
kamwe. Wanaume wengi sana mnapenda kuzungumza hivyo, na mashairi yenu huwa hayabadiliki. Labda nikwambie ni mtunzi mzuri sana, japokuwa ni mpenzi wangu. Na je, unataka kuniambia penzi hilo litadumu na ingali pipi ikiwa tu mdomoni ladha yake ni tamu, mithili ya kwamba unaweza ukaimumunya mpaka ikaisha? Ni kweli pipi inaweza kanyonywa na ikaisha, lakini ladha yake haiwezi kusahaulika. Unajua mapenzi yako ni mapenzi makuu sana, kamwe huwezi kutoka kwenye kumbukumbu zangu. Mara nyingi napenda sana kukwambia kwamba wewe ni kama mwezi wenye mwanga tulivu usioumiza macho, na kila nyota unayoiona angani ni ishara ya kumbukumbu ya mapenzi yetu mimi na wewe. Unajua, ikitokea mimi nimekuchoka wewe, basi nitakuwa nakosea sana, kwa sababu mimi kuchoka wewe ni kama vile kuahirisha ahirisho la Mungu na amri yake kuu kwamba tupendane. Nilichagua kukupenda na nitaendelea kukupenda, nakupenda sana. Nakupenda pia. Basi acha niliamini hilo, kwa sababu wewe ni mpenzi wangu, na ahadi zako ndo bora kuliko kitu kingine chochote kile. Pia imani yako ni kubwa, nami napaswa pia nikuamini. Lakini baby, je, nikikukosea kosa kubwa utakuja kunisamehe kweli? Mpenzi wangu, makosa ni sehemu ya mapenzi, na hata nilipochagua kukupenda nilichagua pia kuyavumilia madhaifu yako. Mimi siamini kama chini ya jua kuna makosa ambayo hayasameheki. Kila kosa linahitaji msamaha. Mimi na wewe hatuwezi kutengana kwa sababu ya makosa, ni kwa sababu nilishachagua kukusamehe kabla ya kukuadhibu. Na kingine, hata kama ikitokea umenifanyia kosa kiasi gani, na kosa hilo hata kama likiwa la usaliti, nitakusamehe, ila kwa sharti moja tu. Sharti gani tena? Baada ya kunikosea, na wewe uendelee kunipenda kama ambavyo mimi nitaendelea kukupenda, basi nitakuwa tayari kukusamehe. Ugumu wangu wa maisha najua ni wewe tu, adui zangu hawaelewi ni wewe tu, basi niweke mbali na wao. Hali yangu mbaya, kipato changu ndo kabisa kinatia uvivu. Ninachoma najua, asubuhi usiku jua likizama, bado nichoke pambana. Ninapiga hatua, nyuma sirudi, mbele kwa mbele, najua nitafanikiwa. Na ubaya utakula nao na kucheka nao, ukiondoka kumbe wenda adui yao. Ninateswa na mengi, wao hawajui baba, wanapiga goti kila asubuhi ninusuru na maisha yangu, na maisha yangu. Simama mie, ugumu wangu wa maisha najua ni wewe tu, adui zangu hawaelewi ni wewe tu, basi niweke mbali na wao. Kiukweli nimeamini kwamba mimi ni mwanamke mjinga, mwanamke ambaye nimeshindwa kuchagua zuri na baya. Nilivuka mkojo basi nikakanyaga mavi. Nijua nimekukosea sana mpenzi wangu, lakini wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio unayejua madhaifu yangu, unajua ni wapi ambapo utanirekebisha nikaweza kukaa sawa. Lakini nimeshindwa kuwa mwanamke bora kama wewe ulipokuwa bora kwangu. Umekuwa ukinifanyia kila jambo ambalo litakuwa faraja kwangu, ila mimi sijawahi kuishika hiyo nafasi kama mwanamke kwako.
lakini nimekuja hapa, naomba unisamehe. Mimi nashindwa hata niseme nini. Unajua mwanaume anapoingia kwenye mahusiano anakuwa anamaanisha, lakini mwanaume hawezi kuyasujudu mapenzi kama ndani ya haya mapenzi hakuna heshima. Toka siku ya kwanza ambayo mimi nilikuwa na wewe, nilikupenda na kukujali kwa kila kitu. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba mimi kwako wewe nilikuwa natamani nipate heshima kwa malipo ya mapenzi yangu kwako. Na kibaya zaidi ulienda kutoa ile sehemu ambayo kila mwanaume anatamani apite peke yake. Thamani na utu wako viko wapi sasa? Maana umeshajigawa vya kutosha. Msamaha haumaanishi chochote. Naweza nikakusamehe hata sasa hivi, lakini Zahara, ushai kujiuliza kwamba wewe, mimi heshima yangu iko wapi? Unajua muda mwingine usiumize nafsi ambayo haitaki kuumia. Usichangamshe nafsi ambayo imetamani kutulia. Kila mapigo ya moyo wangu alipokuwa napiga, nilikuwa naamini kabisa napiga kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yangu ananitegemea. Kuna mtu yuko nyuma yangu ananipenda. Lakini sivyo. Ulihisi wanaume wengine wanaweza kukupa furaha ambayo mimi sikukupa. Lakini kikweli umeniumiza sana. Umeniumiza kwa sababu umeweza kunivua nguo ambayo sikutamani nivue kwenye maisha yangu. Heshima ni kitu muhimu sana. Nimetambua nilipokosea, na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Basi naomba ukumbuke zile ahadi zako. Unaweza kuwa unaniambia utanisamehe hata kama nikukosea kosa kubwa. Nakupenda sana Wembe. Kwa hiyo unaitumia ahadi yangu kama fimbo ya kuniadhibia, si ndio? Nilikuahidi kwamba hata likitokea jambo lolote lile niko tayari kukusamehe. Lakini sikumaanisha kwamba usaliti ambao unakuwa ni endelevu. Mwanaume wa kwanza nikusamehe unataka, nikapuuzia. Wa pili nikapuuzia, na watatu tena nipuuzie. Heshima yangu iko wapi? Unataka kila nikipita mtaani kila mtu aseme yule mwanamke wake tunamongea? Haijakaa sawa. Okay. Mimi kiukweli najivunia sana wewe. Lakini sioni kama wewe una mabadiliko yoyote kwenye moyo wako kuhusu mimi. Na kama yapo, ni kipi ambacho wewe unakijutia? Ni kipi ambacho wewe unakijutia ukipoteza kwangu? Kupoteza moyo wako. Unajua upendo juu yangu. Moyo wangu ni mdogo, na ndio maana umeshindwa kuchagua sehemu ambayo ni sahihi. Hivi basi naomba unisamehe. Naomba unipokee kwa mikono yako miwili kama ulivyonipokea mwanzo. Kupitia wewe ndio nimegundua kama mapenzi yanauma. Kupitia wewe ndio nimegundua kama mapenzi yanaumiza. Kupitia wewe ndio nimegundua kwamba hata mwanaume anaweza kupenda na akalia. Sikiza nikwambie, nilipochagua kukupenda nilikuchagua kukupenda. Nilipochagua kukupenda nilichagua madhaifu yako kuyavumilia. Siku nyingine jitahidi, kama mtu akikupenda kwa dhati usimuonyeshe maumivu. Mimi nimekusamehe. Ila usiuchukulie msamaha wangu kama udhaifu. Ila uchukulie msamaha wangu kama kitu kinachojenga ili tuende mbele na mbali. Sitamani tuishie hapa. Sitamani tuishie hapa. Ni kwa sababu bado ninakuhitaji. Bado thamani yako kwangu ni kubwa. Basi siku nyingine usimpe mwanaume mwingine mwili wako zaidi yangu. Hata kama sina, nivumilie, kesho nitapata. Na kama kuna madhaifu kwenye mahusiano wangu ambayo wewe huridhiki nayo, niambie. Unataka niwe romantic, nitakuwa. Unataka zawadi, nitakupa. Chochote unachotaka kwenye maisha yangu niko tayari kukupa.
Hata kama utataka zawadi yenye thamani sawasawa na uhai wangu, mimi nitakupa, lakini usinisaliti. Nadhani umenielewa. Mimi nakupenda kuliko neno lenyewe.